Tuko na King Manyota pamoja na Syima. Ndio. So King Manyota kwanza mwenyewe kwa sababu hapa tumewaeka wawili. Na mimi nitawazungumzia kidogo. Sawa. King Manyota ni kutoka Morogoro. Wazee wa Morogoro nadhani wanamfahamu Ifakara Kisamvu. Mjini wapi kote wanamfahamu vizuri King Manyota. Yeye ni teacher, mwalimu. Okay. Na yeye ni mwalimu wa shule na vile vile tupo naye siku nyingi sana kwenye Kibati cha Uruguay. Ndio. Na leo tupo naye humu. Na tutapiga naye mastori sana. Vile vile tuko na Syima huyu yeye kutoka Bagamoyo. Wale wazee wa Bagamoyo, watu wa masanaa mengi sana huko. Huyu niliishi naye Bagamoyo, tulifanya shughuli nyingi sana za sanaa. Kwa hiyo anaelewa vitu vingi sana kuhusu sanaa na ameshiriki kiupande fulani. Kwa hiyo najisikia raha sana kukaa na mwalimu na kukaa na wazee wa sanaa kwenye meza yetu ya Singeli. Ina maana Singeli ni kitu kizuri sana sasa hivi. Inamaanisha kwamba kama umeenda kusoma Bagamoyo sanaa. Yeah. Yaani ukirudi na cheti chako. Yeah. Mimi nimesomea sanaa. Yeah. Cheti chapa kutoka Bagamoyo. Yeah. Yaani unapitishwa hata kama hujui kusema yes. Yeah. Kwa sababu tayari Bagamoyo ni sehemu pekee ambayo inaaminika kwa sanaa. Kwa sanaa. Yeah. Unanielewa hiyo kitu? Yeah. Kwa maana Syima bana, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana Syima. Yeah. Bana, kwa mara ya mwisho kabisa, yani ndio leo sasa unajiandaa kutoka Bagamoyo. Ndio. Unakuja kuelekea maeneo ya Kibati cha Uruguay leo. Mm. Eh? Sawa. Hivi ulijisikiaje kwa haraka haraka kwa sababu sasa natoka Bagamoyo naelekea Kibatini? Yeah. Syima ulijisikiaje? Leo nimejisikia tu vizuri zaidi yani. Yani niko fresh sana, yani niko fit yani. Uchokozi ulimwaga nani? Ulimwaga nani kipindi ambacho unatoka Bagamoyo kwa unakuja Kibatini? Hello, company. Company. Mzee Kidevu company na wanangu kibao yani. Hebu wataje hata watatu hivi. Spoa. Na mwanangu mmoja nini anaitwa Chidide, yani mchizi boy. Chidida huyo. Chidide. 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 Chidide, yani mchizi boy. Chidide. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Sefu wa Ubanda. Chidide usimsahau. Alafu kuna mwanangu mwingine anaitwa Jasiri Mwandamizi. Jasiri Mwandamizi. Jasiri Mwandamizi. Hao majina ya Hamza. Yani wanangu sana. Alafu kuna mwanangu mmoja huyo usitoweza kumsahau. Niongeza. Ni Sidas. Nitakushangaa Syima msasa. Sidas. Kaka yetu. Alafu Mzee Kidevu. Ndio. Nimekuja na mwanangu unajua. Yupo producer, bad boy. Bad boy. Pota. Bwana si mchezo Pota. Pota. Pota tutakuita hapa. Tutamuita. Tutamuita. Mziki yangu ukisikia ujue Pota amehusika. Pota lazima tumuite. Kwanza Pota Kibati kinamhusu sana kwa sababu ni tunamsa support sana. Kabisa. Nyimbo za wasanii wake tunazisupport sana. Kwa hiyo tuna kiss naye na yeye. Au unaniambiaje bwana Kidevu? Ah, kabisa. Sasa jamaa mjamuaga mkeo kaaga company tu. Jamaa company vipi? Hamna, wife hawa. Sasa tena mwanangu wote. Wewe unaanza pale afu unafuata kwa shikaji. Eh, bwana tuje hapa. Ina upinzani bwana. Tuje kwa King Manyota. King Manyota? Niambie, niambie. Morogoro bwana sio mbali sana. Oja, kweli. Mimi Morogoro mara mwisho nimetembea kwa miguu. Ndani ya masaa 6 nimeingia Morogoro kwa miguu. Sasa wewe ulipotoka Morogoro huko, kuja Kibatini umemuaga nani na nani? Bwana kutoka Morogoro, mimi bwana kutoka Ifakara, Morogoro Ifakara. Ifakara. Kule kwa kina nani? Kwa mdogo wetu yule. Nani anaitwa yule? Anaitwa nani yule dogo anaitwa? Anaitwa nani yule? Nani? Kasivela au Kidani au yupi? Umwaga nani ndugu yangu? Bwana Ifakara bwana nimewaga wanangu wote wa Kiningina, Homeboy Kiningina, Michenga. Ifakara nzima nimeiaga, wanajua King Manyota kwa Dar es Salaam anawakilisha Ifakara. Kwa hiyo wanangu wote wanajua, Kiningina wote anajua kwamba King Manyota kwa Dar es Salaam. King Manyota kutoka Morogoro Ifakara. Tunajua una washikaji wengi kwa kutosha kabisa ambao wanakusupport kwa namna moja ama nyingine. Kabisa. Hivi ni mshikaji upi ambaye kidogo anajitoa sana kuliko wengi? Yaani unajua sawa wote wanajitoa lakini wa zaidi. E bwana yupo meneja wangu. Ndio. Yupo meneja wangu anaitwa meneja msimamo Rashid na Mtuka. Ndio. Hizi zote project tunazofanya yeye ndio anaisimamia. Okay. Kama unavyosema muziki sasa hivi ni ajira, muziki ni taasisi. Ndio. Kwa hiyo King Manyota na taasisi yangu inaitwa First Talent Label ambao meneja ni meneja msimamo ndio anaisimamia. Okay. Na tumeanza na King Manyota. Mungu akijali mwakani tutakuwa na msanii yeyote anaweza kumfanya usajili. Yeah. First Talent Label kama Wasafi tu. Ndio. Wasafi wanaanza na Diamond, yeye akaja wasanii wengine. Kwa hiyo tumeanza na King Manyota, akisogea mbele tutamsogeza msanii yote ambaye utafanya muziki wa biashara. Ni changamoto gani ambayo umeipata katika muziki toka ulivyoanza muziki? Hizo ndoto zake ni ndoto ambazo
kubwa. Kubwa sana. Changamoto ipi mwanangu Manyota ambayo umeipata? Eh bwana, changamoto ya kwanza ndugu yangu ni kwamba mziki wa singeli taswira za watu kichwani mwao na machoni mwao kwamba mziki wa singeli mziki wa kiuni. Ndio. Au sio? Kwa kama singeli mziki wa kiuni, afu mimi ni mwalimu, unajua mwalimu wa sekondari, unajua eh? Ndio. Kwa hiyo na pia muonekano wangu, wanategemea msanii wa singeli labda awe na dread kama ndugu yangu, labda awe na vipuri, vipuri ambavyo amejichora chora mitatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanatamani King Manyota awe katika muonekano huo, kitu ambacho mimi naamini mziki ni sanaa. Hivi nilivyo, watu wanapenda jinsi nilivyo. Labda mimi ni mpinge kidogo. King Manyota unashindwa kufanya hivyo vitu labda kwa sababu wewe ni mwalimu. Yani maamuzi hii ni ente yangu mimi. Yani uniutambulisha. Wewe mwalimu anaruhusiwa kuweka madredi, kutoboa, kujichora? Mwalimu anaruhusiwa? Hapa inategemeana pia na walimu wenyewe. Kwa ethics za walimu pia hiyo si. Okay, sawa. Lakini pia wapo walimu wanaofanya hivyo kwa maana ni mapenzi yao wao, kwa sababu ukiwa mazingira ya shule pia unakuwa kama mtumishi wa serikali. Okay. Lakini ukiwa nje pia unaweza ukafanya hizo mambo pia. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau King Manyota? Kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika muziki wa singeli? Kizuri kabisa ambao unahisi kwamba nitasahau yote. Mwache bwana, hata kibaya bwana. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau hata kama ni kibaya? Hata kama ni kimemkaa. Kizuri, kibaya. Ni kitu kipi ambacho huwezi kukisahau? Acha kwanza kitu kizuri kwanza tuanze. Ni kimoja tu. Kimoja. Kachagua hicho hicho. Ni ile kufahamika sana. Yaani ukienda sehemu bwana, wewe nakufahamu wewe King Manyota nilikuona. Lakini pia ukiwa sehemu yoyote una watu wanakutambua kwamba kuna msanii anafanya muziki wa singeli anaitwa King Manyota. Hiyo mimi nafarijika sana, ambao kwamba bila muziki wa singeli au bila kuwa mwanamuziki hiyo kitu isingepaa. Pia kuwa na ndugu na jamaa wengi ambao tunashare nao mambo mengi, ambao kama mwalimu au kama Innocent Kalolo usingeweza kupata access hiyo ya kukutana na watu. Lakini kama King Manyota inapata nafasi ya kukutana na watu tofauti. Bwana safi sana. Huyo ni King Manyota. Ametuelezea kiufupi. Vile vile tuko na Syima kutoka Bagamoyo. Ndiyo. So tumewakutanisha ni watu wazima. Lakini sasa inabidi tuende kwenye kazi sasa. Hapa tunataka tuone kati ya King Manyota pamoja na Syima nani ambaye atakuwa labda tuseme atakuwa zaidi. Na tutapokea simu mbili. Tutapokea simu mbili. Alafu atasema. Nani kamshinda mwenzake? Syima, are you ready? Yeah. Okay. King Manyota, are you ready? Yes, I'm ready. DJ Sidem Totari. Ngoja. Wasikilizaji na watazamaji, tutapokea simu mbili tu za kuchagua mshindi kati ya hawa watu. Alafu sema ukweli. Wala usifiche kwamba kile kitu ambacho amekifanya, si ndio? So comment labda ukisema kwamba Syima kashindwa au King Manyota kashindwa, kwamba labda tindo atarudi, manake lazima pia adaongeza zaidi. Ubunifu unazidi kuongezeka. DJ Sidem Totari. Tuzee. Tunaanza na King Manyota. Unajona nunda ila una mishe soda nanda na kuchuna wa mama. Unalala, mwanangu we unalala, unalala,
Nani nanyosha mkono juu paka godi baba amwepushie kubeti ache na kukaba. Nanyosha mkono juu paka godi baba amwepushie kuwadanganyaga madada basi. Bwana safi sana, wewe ndo King Manyota eh. Hajapoa kabisa, hajapoa sana maga. Alafu kitu ambacho unajua King Manyota watajie namba kwanza kidevu labda 0716 3388 piga hiyo namba sasa hivi. Ndio. 0716 3388 35 0716 3388 35 piga namba hiyo tuambie kati ya King Manyota na Syima nani mkali. Sasa tunakwenda kwa Syima. Twende kai. Ni wewe tu unanipandisha pressure juu. Ni wewe tu usipokuona sina raha mabuba. Pesa sina lakini upendo unaonyesha na jinsi furaha. Nguvu sina lakini moyo unaonipa na jiona shujaa. Napenda tabasamu lako na kucheka na utani utani wako wishi wikudeka. Napenda tabasamu lako na kucheka na utani utani wako wishi wikudeka. Punguza kidogo baby wangu basi punguza kidogo. Ama baby papi punguza kidogo. Utani wauwa basi punguza kidogo. Ama city mada punguza kidogo baby wangu basi punguza kidogo. Ama baby papi punguza kidogo. Utani wauwa basi punguza kidogo. Punguza kidogo na kukabizi moyo wangu kanao. Chukua chukua wala usioneso niwe baba wa wanao. Tambua tambua na kumisi unapokuwa mbali na mimi. Uzuli ulonao yani mpaka sijiamini. Napata raha sana kama mtoto mwenzenu nadekezwa. Napata raha sana uyu mrembo anagoni chombeza. Mabebi basi punguza japo kidogo wape na basi wale maeza kidogo. Mabebi basi wapina fasi raha. Hiyo ni raha. Bwana safi sana, huu ni mtihani mkubwa tunaopata hapa. Alafu tunatoa na ndio maana tukaamua kufanya hivyo kwa sababu tunapata mtihani. Na tumesema ni simu ni mbili tu. Tunapokea simu mbili. Piga namba 0716. Tayari zinaingia kidevu. Tayari imeshaingia. Zinaingia. Bwana piga namba hiyo hapo sasa. Tumetoa hiyo nafasi. Acha kutuma message. Sitosoma message. Usitume message. Piga namba 0716. 3388 35. Hello. Kipindi kaji wanaongea pia unaweza kupiga. Hello, hello, hello. Yeah, habari. Safi habari. Salama kabisa. Bwana mimi naitwa Kaji Mpemba kutoka Kibati cha Uruguay, Channel 10 na Magic FM. Unaitwa nani? Unaongea na Mustafa Idi Kingo Dodoma. Kutoka Dodoma. Ndio kutoka Dodoma. Bwana sawa, nadhani umeangalia huu mpambano hapa. Huu mpambano nimeuona kaka. Haya, wewe kwa upande wako kwanza ungetuambia ni nani zaidi hapa kati ya hawa? Bana huyo teacher anatisha huyo. Teacher Makin Nyota. Au wanafunzi siko darasani sitakuweje kwa staili hiyo. Bwana tuma salamu kwa watu wako watatu Tanzania wanakusikia. Bwana wa kwanza nitapenda kumtumia dadangu Asia akiwa Dodoma mjini. Yeah. Wa pili nitamtumia jamaa wangu mmoja anaitwa Maxaga Sheresi akiwa Kigo Dodoma. Ndio. Na watatu nitamalizia kwa brother wangu mjamja almaarufu Msafiri. Bana basi asante sana kwa simu yako na endelea endelea kusikiliza Kibati cha Uruguay ama endelea kutazama usitoke. Asante sana. Kata simu. Wanapokea simu nyingine ya pili. Ya pili eh. Ya kwanza tumeambua King Manyota. Ndio. Tunapokea ya pili. Hello. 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 Habari, naitwa Kaji Mpemba kutoka Magic FM na Channel 10 Plus kipindi cha Kibati cha Uruguay. Unaitwa nani mwezao? Naitwa Rubiki Shauri kutoka Ifakara. Ifakara. Mama sasa hivi Ifakara sasa. Mwache kwanza. Mwache. Mwache amepiga simu. Tunataka najua ulikuwa unafuatilia mpambano. Tuambie nani zaidi? Hapo bwana mtu mzima dawa. Kwa kweli Bagamoyo ameniua sana. Bagamoyo kakufurahisha.
Yani unajua inamaanisha kwamba bwana tuma salamu kwa watu wako watatu. Bwana tuma salamu kwa watu watatu. Napenda kutuma salamu kwa mke wangu Nasta Nguvu Mali. Ndio. Kibwana Ndoto kutoka Dodoma. Ndio. Na Adija Rubishi kutoka Isagara. Basi safi, umetisha sana, asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Kibati cha Uruguay. Safi sana. Bwana ametoka njia panda. Ametoka njia panda hapo unajua. Ila mimi naona kama hapo sawa kwa sababu hawa watu wazima wote wamefanya. Yeah. Na ndio maana inafikia tu kwamba simu namba 1 maana yake amesema kwamba mtu mzima kidogo hapo kutoka Morogoro Ifakara. Yuko vizuri, si ndio? King Manyota. Lakini pia simu ya pili Steamer. Tukaona kama ile ataletwa huyo Ifakara. Ah, jamani, ngoma draw. Bwana safi sana. King Manyota, tunakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii na tajie na namba zako za simu? Bwana King Manyota unampata YouTube kiandika King Manyota TZ unampata, lakini Instagram pia King Manyota TZ unanipata. Ndio. Facebook pia, lakini pia ukiandika Face Talent Label Instagram unatupata kwa maana ya kampuni yetu, kwenye YouTube pia unatupata. Ndio. Namba yangu ya simu 0716 428640. 0716 428640. Bwana safi sana. Niombe sana wa Tanzania. Tusupport muziki wa Singeli, tusupport King Manyota, tusupport First Talent Label. Kama kuna mdau anaweza akadhamini akafanya ubia, it's okay, tunaweza kufanya biashara, tunaingia mkataba na kufanya biashara. Kama una show, usogope. Kila kitu kinaendelea. Teacher darasani kwenye sanaa. Kazi. Kama kazi hiyo. Bwana Steamer, unakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? Mimi katika mtandao wangu wa Instagram unanipata Steamer Wabama. Ndio. Ukija Facebook unanipata vivyo pia Steamer Wabama. Ukija YouTube channel unanipata Steamer Wabama. Bwana safi sana. Huyo ndio Steamer, watajie namba zako. Namba zangu 0715 72 70 90. 0715 72 70 90. Bwana safi. Nipata tu Bagamoyo mwanzo mwisho. Wazee wa Bagamoyo. Bwana sije mtu hatari. King Manyota, neno lako la mwisho. Neno langu la mwisho. Jamani wa Tanzania, video ya Tumchane imefanya King Manyota na Kasimela na Dogo Kinanda na Kinanda ipo YouTube this time. Na huu ipo YouTube. Kwao tuingie kwa wingi tuweze kutazama. Trendi kama Diamond alikuwa trendi. Wanaandika YouTube. YouTube ukiandika First Talent Label na kukutana nayo. Kipi ukiandika hata King Manyota unakutana, ukiandika Tumchane King Manyota unakutana chupa moja na kinyago sana. Imeisha. Bwana safi sana, karibuni sana, asanteni sana. Bwana leo mtani apatoshi, kuna timu kubwa sana. Kwanza kuna Kidochu. Ukitaka kumjua Kidochu, tunakudokezea kwa wakati tunarudi break, sile mtu hatari. Tubonyezee hapo Kidochu. Yupo ndani ya nyumba Kidochu MC. Kama unacheka utacheka kweli. Alafu mtani kuna Doni Kiwango leo. Mule vile vile mtani leo kuna Tamimu.